Gai fafa ni kwa nyita na gathene magaka urona ni gatumite gwakane mwaki munene guku ne daini gukagia gahi hage sajama betika wali mwali kieji mutikio gugwa duga mano dhoko dhoko githaga dhako digithia na bara nene muno todu ati oyo ni mother in law urathu gutha na muthuri uria urahikirie Mwarî son in law wake na maeini na makanyita na ta adume daine iyo na makahibaniria hakuhima mumunyane o hando na muhiki mwenyewe araga wa gwika arugamite hau kando riu andu maragithecanga na magathombocanga kimathaini rugiki na migwe miruru muno mwaki ya irumi na jino dito cia miario makiuga ate nikiye ona akiona ni githiu giki hai this mother is so shameless na hii makalio yake kubwa kaya kushonelewa. Huyu mama hana dabu hata kidogo. Respect yourselves. Kuna a lady alipata mom in law na bwana yake live in action kwa kitanda chake. To make the matter worse, wakaza a baby girl, mother and son. It's a real story. Hii Kenya, watu hujionea maneno. Kukosa dabu. Kama kuna watu wa kupewa heshima zaidi ni wazazi wako na parents in law. Don't forget it's a commandment ile siku ukonazo zipate kuwa nyingi. Wale mko enlightened in deliverance kutoheshimu wazazi can lead to premature deaths. Haya, nyinyi furahimi ni mkisema ati neforo lio gekula wakati unajiroga mwenyewe na kuroga maisha yako. Huyu mama hana adabu kabisa ni wenye wanaendanga kukatalia kwa watoto wao na wakona kwao. Ogoro kimuthari, oyo ni mathaini roo utari metugo asonoke na oke hahageithie. Isi ni goma na muachia huyo bwana hapo saitani. Look at the daughter's reaction. Definitely, she wasn't okay with it. I wouldn't be okay with it. They can dance but that wasn't the right way to hold each other. This is shameless, uncouth, barbaric, madness, hence senseless. Ona Mwarî akima kamuno ni Kenya gikura anyway haya kaitunyui twatwikire masembe turime mamire oyagwo video akinia muthuri wakwa uhikine wakwa ni vile haita waifanyika ni fororio gikura riu ni kuria nyina na mwana athuri tiengi na tioneki aria meho makigayano uria maigana ni kama alisahau wako kwa harusi akasikia githinya ku na unajua joto ni huu mingi muka wa kweru mdaimono jiro dumaini ni sio isi gai sidwa kabisa ni atigire nyina tondu ucio ti muthuri saitani gai adu mukoragwo na violence nyingima we giri fotera sese ni ya musenene kwa kumaha dhini wa YouTube kwa liana yeti otike wa kusubscribe, kushia na kukomment kenda wa video ino. Na dukarika nilonu kuturumi rila dhini wa TikTok na Facebook musenene kwa niye jita musenene kiwiga tu.